Je, umewahi kujiuliza mwanamke ana uwezo wa kujifungua watoto wangapi katika maisha yake? Wakati ukitafakari hilo, hebu sikia rekodi hii ambayo huenda ikaingia kwenye kurasa za kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness. Huko Uganda kuna mwanamke ambaye huenda akawa ndiye aliyezaa watoto wengi zaidi duniani kutoka kwa mume mmoja. Mpaka sasa mwanamke huyu ana watoto 44 na bado ana uwezo wa kuongeza. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ana ripoti mahususi ya mama huyu akiongea na kituo cha televisheni kwa mara ya kwanza kabisa. Karibu Kasao, wilaya ya Mukono nchini Uganda, na Mariam hana tofauti yoyote na wanawake wengi utakaokuta eneo hili. Lakini fika kwa Mariam na watanzi na utadhani ni shule ya mabweni. Binara tanzi ana miaka 39 na alizaa watoto 44 kwa njia ya kawaida. 38 ndo wako hai mpaka sasa. Kila kitu hapa kinafanywa kwa wingi. Utadhani ni operesheni ya kijeshi. Kilo 24 za ugali, kilo 7 za maharage, kilo 2 ni sukari kwa mlo wa siku. Mikate ndio si hesabu. Niko hapa katikati ya operesheni kubwa kabisa, eneo ambapo Nalongo mama wake watoto hawa wote anajaribu kuwapa chakula. Ni mkate na uji, manake ni breakfast, chakula cha asubuhi. Lakini sio rahisi kujua nani amepata na nani hajapata. Lakini binaba tanzi alianzaje kuzaa hivi? Kwanza aliposwa akiwa na umri mdogo sana, miaka 13, na papo hapo kuanza kuzaa. Kuzaa labananga mabelebelie. Nenzala abana babiri, nenzala abadako babiri, nenzala ha, moyoni nilitaka kuzaa watoto 6. Nilizaa mara 4 nikizaa mapacha. Watoto 8 walikuwa wamezidi idadi niliyoitamani. Hapo nilienda hospitali ili wanifunge kuzaa. Madaktari wachukua vipimo, walisema nilikuwa na mayai mengi na ingehatarisha maisha yangu. Nirudi nyumbani na kubeba mimba nyingine. Mara hii nilizaa watoto 5 mara moja. Na mara nyingine 2 vivyo hivyo. Waganga bado walisema ilikuwa hatari kunifunga kuzaa. Ndavechi boli. Madaktari wa wanawake wanasema licha hali hii kutokuwa ya kawaida, inawezekana. Sasa wakati una mapacha wa aina hii na kwa kiwango hiki, niliwaza kuhusu kazi ngumu ya kuwapa majina. Majina 44. Ona tabasamu na kicheko cha Mariam na watanzi. Basiala. Basiala negomba kwekombe bazanyo wa filimo. Nentumu mwana siala nenetumila. Tumetumia njia tofauti. Kwanza nilimua kitabu cha majina. Hapo nimekuwa na dokoa majina kadha. Hili mume wangu ni Mkatoliki, ilihali kwetu ni Waislamu, na hivyo usishangae kuona nina Muhammad kisha Dennis. Na idadi ilipokuwa kubwa sana ya watoto, hivi juzi nikaanza kujitafutia majina ya wacheza sinema wa Nigeria kama Siara, Azuka, Desmond Elliot, Genevieve Naj na kadhalika. Wote ninao. Unaposikia maajabu ya mama huyu, ni lazima utakuwa unajiuliza, je, mumewe yu wapi? Kwani hakuzaa pekee? Ni swali linaloleta huzuni usoni mwa na watanzi. Tata hapa anajali nyika tikuno kuchalo. Nimevumilia mengi katika ndoa yangu. Nililelewa nikiwa mdogo sana. Alinitesa sana. Alikuwa kila wakati akinitukana kuzaa kama sungura, ili hali hakuacha kuzaa nani. Mara nyingine alinipiga, na siku moja alitaka hata kuniua. Watoto hawa walipiwa la karo za shule, wala kujua wanakula au wanalalaje. Kwangu ni kama shakufa, kwani hayuma maishani mwangu. Hapa nilipo nilifanya kazi tofauti kupanunua. Karibu azimia alipojua ninapamiliki. Changamoto yake kubwa ni kuwahudumia watoto hawa peke yake bila msaada wa mume, hasa kwa chakula na karo za shule. Ana watoto 14 walio kwenye shule za msingi, wengine 10 kwenye shule za upili. Analipa zaidi ya milioni 5, sawa na dola 1500 kwa shule za msingi tu kila kidato, na hiyo sio rahisi. Baadhi ya watoto wamelazimika kutoenda shuleni. Ndoto yake kubwa ni kuona watoto wake wote wanapata elimu ili kupata maisha bora, wasiwe kama yeye. Amejifunza kazi nyingi kama kutengeneza keki za sherehe, kushona, kupamba harusi, kupika na hata dawa za mitishamba. Hivi vimemwezesha kuhudumia jamii yake bila omba omba. Kitu kingine muhimu kwake, anasema hajipi stress hata kidogo. Hadithi ya Mariam na watanzi ina mwanzo ila haina mwisho mpaka sasa. Lazima ni utafute kwa uchache wa muda.
Nilimuuliza ana ujumbe upi kwa anayemuona sasa. Abazadde abacha ine miti mejitunda abana babwe. Bachikomye. Ujumbe mkubwa ni kwa wazazi. Acheni kuuza watoto wenu kwa kuwaposa wakiwa wadogo. Mtu tu hakuna kinachoweza kushinda upendo wa mzazi. Nimukomekeleza ngobiye. Ni kwa kina mama. Mwanamke anakuta na mtoto wake. Mwanamke hata apati na magumu ya aina gani, usimtupe mtoto wako. Kama mama yangu hakunitupa na kwenda zake, labda baba asingeniposa nikiwa mdogo hivyo. Kwa wanaume, jueni na timizeni majukumu yenu. Wanawake tumejikuta tunavunjika na nyadhifa ambazo ni zenu. Mume anapokufungulia duka dogo hivi, hivyo hata chumvi hata nunua tena. Tuonesheni mapenzi ili nasi tutekeleze vyetu. Mulekera huo kugaba abana bamwenga bato. Napatwa na machozi kwa kauli hii, kwani mifano ninayojua kwa kweli ni mingi. Mariam hulala jumla ya saa 4 hadi 5 kwa siku. Mwingine anakuwa anashughulikia watoto wake. Ningependa sana kusikia majirani na watanzi wanawaza nini. Lakini usishangae ikiwa mwanamke huyu atatambuliwa kuwa ndiye mwanamke aliyezaa watoto wengi duniani kwa mume mmoja. Kasim Kaira, Azam News, Kasao, Uganda. Mzazi ungalipo anasema. Mzazi ungalipo. Mzazi ungalipo baba. Hatari. Sio watoto wengi. Watoto wengi mnalasema anasema kwa siku wanakula kilo 7 za maharage. Mhm. Wanatumia kilo 24 za unga. Mhm. Na wanatumia kilo 2.5 za sukari. Kwa siku. Samuel jiuliza ana kipato gani cha kuweza yote, lakini anadunda na watoto wake. Na ujumbe ambao umetoa hapo mshoni ni wa maana sana. Mama hawezi kutupa mtoto. Ni ingawa watu wapo wanaotupa watoto kwa kuwatelekeza, lakini si vyema, kwa sababu akijitolea mfano yeye mwenyewe anasema wazi, kama mama yangu asingeniacha basi huenda labda asingefikia kwenye mazingira ya aina hiyo. Lakini yote amekuwa mwanamke shupavu sana ambaye licha ya changamoto kubwa ambazo anakabiliana nazo, bado amekuwa na nguvu na bado anaendelea kusimamia familia yake. Taarifa inaendelea kuiangalia mara nyingi zaidi na zaidi.